Yeye angekuwa na chambo hizo pia. Kana jiona huko ndani. Ukweli. Mama ana nani? Mama yake ndio huyo ama si mama yake si nani? Yeah, yeah. Sasa mwenye hii kondoo yako wapi? Mwenye mbuzi. Mama yake ndio hii. Tu mwenye kondoo. Mwenye mbuzi. Kama ndizi zingekuwa hapa zingekula. Wana ikikoonga. Nafanya kitu inaitwa breastfeeding. Sema na tupo mkumbo eh. Oka kanya no wae. Msiba atia mo. Akini wa kanya no wae. Sia kanda ikikano ka. Kamu kuni. Kapoika. Kapoika ni kwa ajana. Kami ulivo. Ha? Kami ulivo sana. Yo,